tunamshukuru sana Mungu kwa kutupa neema na kibali cha kukutana tena kwenye kipindi cha Ufunuo. Tulipozungumza mwanzo tuliona ya kwamba pasipo Ufunuo tutakuwa tunatembea gizani. Yesu alikuja ili tuweze kutembea katika nuru. Na tumepokea neema ya kufunuliwa mambo yaliyoko mbele ili tusitembee katika giza, tujue yale yatupasayo. Majira na nyakati hizi ni muhimu kuliko kawaida kutembea katika nuru, kwenda katika ufunuo. Kwa hiyo karibuni sana. Tuliona ya kwamba Mungu wetu anabeba, Mungu anayo majira na nyakati zote kwenye mikono yake. Anajua mwisho wa jambo kabla halijaanza. Kwa ni muhimu kujua yaliyo makusudi ya Mungu ili tuweze kujua namna ya kutembea. Kwa leo katika kipindi cha ufunuo nitawaletea jambo muhimu sana linalohusu pia akina mama. Nilikuwa nimelala nikapata katika maono ya kwamba nipo katika huduma. Huduma ya kufungua watu. Nilipokuwa ninaomba, akawa mama mmoja amelipuka kuwa na pepo wachafu. Nilipokuwa namuombea, yule mama alikuwa amevaa, amesuka nywele za wiki kwenye kichwa chake. Ninavyoendelea kuomba ili ile roho mchafu atoke, yule mama akaanza kumanifest, kuconfess ya kwamba sisi hatuwezi kutoka, tumeingia kwake kupitia nywele hizi. Nakumbuka nywele ilikuwa mawigi ya rangi tofauti. Kaambia, kwani hizo nywele, mtu akiwa na hizo nywele inakuwaje? Akasema kwamba yeyote mwenye nywele kama hizi ni mali yetu. Kamuuliza amefanikiwaje kuweza kuingia kwenye kanisa. Akasema kuna mama wengi kwenye kanisa ni wapumbavu, maana ni wa kwetu. Kumekamata fahamu zao na akili zao, maana wanavalia vitu vyetu. Kwa jambo kama hili si geni, wale wanaofahamu huduma zetu za deliverance wanajua kwamba mambo haya yamekuwa kujitokeza wakati wa deliverance za kina mama, haswa mara nyingi wakidai vitu vingi mbalimbali ambavyo wakina mama wanavalia kwamba vinawapa nafasi ya kuweza kutenda kazi au ya kuweza kuingilia na kuharibu mambo yao. Ni nini wito wangu sasa na neno la Mungu? Akina mama, turudi kwenye maandiko matakatifu. Kama shetani anakiri na ogopa kidogo kwamba yeyote mwenye nywele hizi za bandia ya kwamba ni mali yao, na wao wanaongoza fahamu za wote kama hao, nataka kujiuliza ya kwamba je, makanisani tuna wangapi ambao pengine shetani amefanikiwa kuwavaa na anaongoza fahamu zao kutokana na namna hiyo? Mambo kama haya yamepotea sana kanisani, na sisi tunayoyazungumza wakati mwingine tunaonekana tumepitwa na wakati. Lakini neno la Mungu, ukisoma katika waraka ule wa Mtume Petro, waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 3, ukianza kusoma ule mstari wa 3, Mtume Petro anaelekeza akina mama ya kwamba kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Manake kusiwe ni kwa nje. Kuna vitu vingi vinasemwa juu ya namna akina mama wanapaswa kuwa, lakini tujue vyote hivi havitaweza kubadilisha hata nukta moja ya neno la Mungu. Mungu anataka tuishi natural, akina mama wawe natural. Chochote kile kinachoongezeka kwenye miili yao, kinachoongezeka kwenye namna Mungu alivyowaumba, hakimpendezi Mungu. Sasa muda mwingi huko nyuma nilikuwa napata wito wa jambo hili, nieleza akina mama kwamba hii ni hatari kubwa tena kwa majira haya juu ya tumaini la uzima wao. Akina mama, Mungu anawapenda sana. Wana mioyo ya haraka ya kumwendea Yesu. Lakini pia dunia inawatafuta sana, na inavyowameza kwa namna iliyo kubwa zaidi
ni kwa kupitia na vitu vya nje hivi. Maana ni wepesi sana wa kupenda kuongeza vitu vya nje, maarufu kama makeups. Hizi ni hatari sana, maana ni vitu ambavyo visivyompendeza Mungu. Mungu anataka kuna mama waishi kama hivi. Anasema huo mstari wa 4, bali kwa kina mama wawe wajipambe kwa utu wajipambe kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatia waume zao. Upendo katika Kristo. Kuna vitu vingi kama nilivyosema katika kipindi hiki cha ufunuo. Wakati uliopita nilieleza namna ambavyo Mungu anataka wanawake waulie na kuomboleza juu ya kanisa na juu ya mabinti. Leo hii Mungu anataka wanawake waangalie sana namna wanavovaa na wanavoweka makeups, kwa sababu hii imekuwa ni njia kubwa sana inayofanya shetani awe na umiliki, dominion juu yao, na hivi kuharibu tumaini lao la uzima. Pendwa katika Kristo, maneno ya Mungu kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya pili, kwanza kusoma mstari wa 9, inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Ushauri wangu kutokana na mambo mengi ambayo nimekuwa nikiaona na ambayo kulingana na neno la Mungu ninashawishiwa, na kutokana ninavyowajua mioyo ya kina mama katika kanisa, ni wakati wa mama wale ambao wameamua kabisa kumpa Kristo maisha yao, kujiepusha sana, sio sana, kabisa na hivi vitu vya nje vinavyoitwa makeup kwa namna yote ile. Badala yake wajipambe kwa maisha ya usafi na utakatifu, wachuchumilie usafi na utakatifu, pamoja na kuwafundisha wasichana, mabinti wadogo, namna ya kuenenda kama nilivyozungumza, ya kwamba kuepushe sana kitu kinachoitwa usasa, hasa katika kanisa. Mungu wetu anaitwa ni mzee wa siku. Yeye yupo kabla ya vitu vyote na atakuwepo milele. Yeye ndiye anayejua mwisho kabla ya mwanzo. Yeye ndiye anayetuambia tusimame kama wakina mama waliokuwa wamesimama katika hali ya utakatifu, kama vile Sara alivyokuwa na heshima, akatia akasimama katika utakatifu, na hata akimuita mume wake Bwana. Kwa wakina mama, ni wito mwingine, tusimame imara. Utaombolezaje kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya mabinti wakati shetani anakudai umevaa mawigi, anakudai umeweka makeup kila mahali, anakudai kwamba umejichubua, anakudai, na anakudai kwa sababu gani? Mungu anataka tuwe namna alivyotuumba na sio vinginevyo. Nimependelea ujumbe huu uwe ni wa pili kutoa, na niseme kama neno la Mungu linavyosema, wale wanawake wanaompenda Yesu na wenye masikio wasikie ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu analiambia kanisa na waambia wanawake kwa majira haya. Mungu awabariki sana mpaka tutakapokutana kwenye kipindi kijacho.